Hello guys, hapo mpo safi kabisa. Mimi naitwa Drisa Bay na hii ni kali za wiki. Sindiki ambayo tunakusogeza zile stories zilizo trend kinao manoma katika mtandao wa kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Wiki hii mambo yamekuwa mengi sana, story kibao zinazohusu wana, lakini pia mambo mengi ya kustajabisha. Ati nini? Leo ndio ile day ambayo wengi wenu mlikuwa mkisubiri kwa hamu kubwa mno. Ndio ile day ambayo nitakujuza stories zote zilizotikisa mtandao ya ndani na nje mipaka ya nchi ya Burundi, Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla. Aya, sasa twende kazi. Takriban mitandao yote iliposti habari hii na ndio habari iliyo trend zaidi kwa mitandao ya kijamii kuliko habari yote ile hapa nchini Burundi. Story yenyewe inamhusu mwanamama huyo ambaye jina lake maarufu kwa sasa anajulikana kama Kirungo, lakini jina lake halisi anaitwa Aniel Mukeshimana, arusiwa kuendelea kuishi katika tarafa ya Butihinda. Asubuhi ya kuamkia jana Alhamisi tarehe 6 Aprili mwaka huu 2023, kuna uvumi uliosambaa kwa kasi kubwa mno kuhusu sheria iliyopitishwa na mkuu wa tarafa wa mkoa Mwinga, Gilbert Ndikumasabo, ya kumuondoa mwanamama huyo maarufu kama Kirungo ambaye makazi yake halisi yanatokea mkoa ni Karusi. Mkuu wa tarafa hiyo pamoja na baadhi ya raia waishio maeneo hayo walimshtumu mwanamama huyo kuwa anadanga na wanaume za watu na kusema kwamba anawachukua mazima. Sheria hiyo ya mkuu wa tarafa Gilbert ilikiuka sheria nambari 33, ambapo sheria inasema kwamba Mrundi yoyote ana ruhusa ya kuishi maeneo yote ambapo panafahamika kama ni ardhi ya nchi ya Burundi. Kwa ufupi ni kwamba hakuna mtu yoyote ana ruhusa ya kumfukuza Mrundi kwenye nchi hii. Mkuu wa mkoa wa Mwinga hakusita kufuta sheria hiyo iliyowekwa na mkuu wa tarafa hiyo. Kwa habari zilizotoka mkoani humo zinasema kuwa Kirungo anatoka kimapenzi na wanaume za watu ni uongo, na kusema kuwa wanamuonea wivu kutokana na baa yake, ambapo mwenyewe anasema kuwa baa yake ina wateja wengi kuliko baa yote tarafani humo. So hii ndio habari iliyovuma zaidi wiki hii hapa ndani ya kali za wiki na Burundi nzima kwa ujumla. Lakini pia story nyingine iliyovuma zaidi kwenye mtandao wa kijamii wiki hii ni hii ya mauaji yaliyotokea tarehe 3 Aprili mwaka huu 2023, yani juzi tu, ambapo kifo cha binti mwenye umri wa miaka 21 aliuawa huko Gahahe. Kwa majina anaitwa Imakile Mwaluke Muhammad, alizaliwa Burundi lakini wengi wanasema kuwa alikuwa ni raia kutoka nchini Kongo, ambapo alikuwa anasoma chuo kikuu mwaka wa pili katika chuo cha Hope Africa University katika sekta ya social service. Jumatatu hii majira ya saa 3 usiku, Imakile alitoka nje kidogo kwenda kuchukua simu yake, ambapo alikuwa ameiweka kwenye charge kwenye duka lililopo jirani yake. Baada ya dakika 10 tu walisikia kilele, ndipo wakwao walitoka nje na kukuta binti yao amelazwa chini huku akiwa amechomwa kisu, lakini pia damu nyingi, ndipo walimpeleka hospitali. Kwa mujibu waliokuwa kwenye tukio hiyo wanaeleza kuwa aliyefanya uhalifu huo alikamatwa na alipigwa nusu kufa, lakini askari polisi walimchukua na kumpeleka gerezani kwa uchunguzi zaidi. Nikumbushe tu kuwa mwanadada huyu alikuwa bado binti mdogo na amefariki akiwa na umri wa miaka 21, na mazishi yake yatafanyika kesho Jumamosi tarehe 8. Pumzika kwa amani, Imakile. Mungu aipokee roho yako mahali pema peponi. Amen. Story nyingine ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi ni hii hapa ya bwana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Ndaize Bosco, ambaye alikamatwa kwa tuhuma za kuwaibia watu kwa kuwadanganya kuwa yeye ni rais wa nchi ya Burundi, ambapo alikuwa anatumia hadi kitambulisho bandia cha rais ikiwemo na signature yake. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na jeshi la polisi unaeleza hadi sasa bwana huyo amekuwa ameshawaibia raia zaidi ya 8, huku akiwa tayari ameshawaibia pesa zaidi ya milioni 50. So kwenye hii video kuna ushahidi wote wa picha za SMS ambazo bwana huyu alikuwa akijiita rais na kuanza kuigiza kama rais kwa kuomba raia wa kawaida. Na huyo mwanamama unayemwona kwenye video hiyo jina lake ni Nizigimana Françoise, na ndio wanaishirikiana kufanya kazi hiyo. Na huyo mwanamke kazi yake ilikuwa anaigiza kama mke wa rais wa Burundi, na huyo huyo ndio alikuwa anatafuta watu watakaofanywa uhalifu huo. Mbali na hivyo, bwana Bosco anakabiliwa pia na mashtaka ya ubakaji, ambapo alimbaka binti mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mdada wa kazi za ndani, ambapo kabla ya kufanya kitendo hicho alimwahidi kuwa atampeleka kwa mke wa rais ili amsaidie aachane na kazi za ndani aendelee na shule, huku bwana Bosco akiwa anamuomba pesa 10,000 kila mwisho wa mwezi kutoka kwenye mshahara wa binti huyo. Na tayari alikuwa ameshapata jumla ya 120,000 kwenye mshahara wa huyo binti. Na hii ni miongoni mwa story zilizovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi, na kupitia story hii tunakamilisha story zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Punde tu tunaelekea kimataifa zaidi.
Yes, wapenzi wa kali za wiki, huu ni muda sahihi wa kusikiliza stories zilizo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii kimataifa, na stories zenyewe acha tuzianzie Marekani. Bana, story ambayo ilivuma zaidi nchini humo ni hii hapa ya aliyewahi kuwa rais wa nchi ya Marekani Donald Trump kushtakiwa katika kesi ya uhalifu. Donald Trump ni rais wa kwanza ambaye aliwahi kuiongoza serikali ya Marekani kukamatwa kwa tuhuma za uhalifu, ambapo aliwasili katika mahakama ya jinai ya Manhattan, New York kwa mashtaka ya uhalifu yanayosemekana kuhusiana na malipo ya pesa yaliyofanywa kwa nyota wa filamu za watu wazima, yani filamu za ngono, Stormy Daniels, mnamo mwaka 2016. Baada ya kuwasili mahakamani, rais wa zamani ya Marekani Donald Trump amekana mashtaka 34 dhidi yake kwenye mahakama hiyo iliyopo mjini New York katika tukio ambalo lilikuwa la kihistoria. Trump mwenye umri wa miaka 76 amefikishwa mahakamani Jumanne Aprili 4 mwaka huu 2023 kwa mashtaka ya kumlipa mwanamke mmoja ambaye ni nyota wa filamu za ngono kabla ya uchaguzi ili asizungumzie uhusiano wa kingono waliokuwa nao. Trump amewakosoa waendesha mashtaka nchini humo akisema, mnaitusi nchi yangu ya Marekani. Hayo ni maneno ya Donald Trump. Trump baada ya kutoka katika hayo mashtaka alionekana pia akihutubia watu wengi na kusema kuwa hakudhani kama mtu kama yeye angefunguliwa mashtaka, huku akijitetea kuwa hajafanya kosa lolote na kwamba mashtaka dhidi yake yanastahili kuondolewa mara moja, huku akidai kuwa kosa lake kubwa lilikuwa ni kuitetea Marekani kutoka kwa wale wanaoinuia kuiharibu. Nikijaribu kumnukuu aliyosema hapa, Donald Trump alisikika akisema, kuanzia mwanzo wa Democrat walikuwa wanachunguza kampeni yangu, mnakumbuka, walinishambulia kwa kufanya uchunguzi wa uongo huku wakijaribu kuniondoa madarakani. Alisema hivyo Donald Trump. Rais huyu wa zamani ambaye ndio kinara kwa kuipeperusha bendera ya chama cha Republican katika kuwania urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 amesema waendesha mashtaka kote nchini humo wanatumia kila mbinu ili wampate na hatia. So hii ni miongoni mwa stories zilizo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii kimataifa zaidi. So story nyingine ambayo ile trend kidogo naoma kwenye mitandao ya kijamii hii hapa. TikTok imetozwa faini ya euro milioni 12.7 na shirika la uangalizi wa data la Uingereza kwa kushindwa kulinda faraha ya watoto. Iligunduliwa kuwa TikTok iliruhusu hadi watoto milioni 1.4 wa Uingereza wenye umri wa chini ya miaka 13 kutumia ukumbi huo mnamo mwaka 2020. Tovuti hiyo ya kushiriki video iliyotumia data ya watoto wa umri huu bila idhini ya wazazi, kulingana na uchunguzi wa ofisi ya kamishna wa habari ICO. TikTok ilisema imewekeza sana kukomesha watoto wa chini ya miaka 13 kufikia programu hiyo. ICO ilisema wengi waliweza kufikia tovuti licha ya TikTok kuweka umri wa miaka 13 kama umri wa chini wa kuunda akaunti hiyo. Kwa hiyo TikTok lazima itoe fine ya euro milioni 12.7 kama fidia nchini Uingereza, na hii ni miongoni wa story kubwa iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Na story ya mwisho ambayo tuliandaa kwa siku ya leo ndani ya kali za wiki, yes, ni hii hapa. Yani kurekodi tu peke yake ngoma katika studio ya Drake itakugharimu kiasi cha dola 250,000. Allah, hii ni miongoni mwa story ambayo ili trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii dunia nzima. Ni hivi, hii sio kolabo na Drake, ni kurekodi ngoma kwenye studio iliyopo nyumbani kwake huko Toronto nchini Canada, ambapo utatakiwa kulipa dola za Kimarekani 250,000 kwa lisali moja pekee ili uweze kupata huduma kwenye studio za mwamba huyu. Sasa hapo utajua utarekodi ngoma ngapi kwenye hilo lisaa moja, ni wewe mwenyewe. Ukirekodi ngoma moja, ina maana ya kwamba utarekodi kwa kutumia dola za Kimarekani 250,000. Hata hivyo, tovuti ya Stumfinder inajaribu kufuatilia na kuthibitisha kama ni kweli uongozi wa Drake ulithibitisha hilo, lakini pia inadaiwa rapa Riff Raff amelipia saa mbili za kurekodi katika studio hiyo. Yani hapa kiharaka haraka amelipa dola za Kimarekani 500,000 ili aweze kurekodi masaa mawili ndani ya studio ya Drake iliyopo Toronto huko nchini Canada. Na kutokana na story hii, ndio tunakamilisha story zilizo trend kina wanaume ndani ya kali za wiki. Tutaona next time, same place, same time, only Instagram TV. Mimi naitwa Drisa Bay. Kali za wiki zinapatikana kupitia YouTube. Channel yetu ni Isanamu TV, bila kusahau Instagram tunapatikana kama Isanamu Media, na Facebook pia ni Isanamu Media, bila kusahau Twitter tupo huko ni Isanamu Media. Chao chao.